Mama Fatma Karume, unadhani serikali mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimesukuma vya kutosha vuguvugu la mapinduzi na matokeo yake? Nitalijibu vizuri sana swali lako, lakini nitalianzia chanzo. Karibu. Baada ya mapinduzi yetu 64 mwezi wa Januari, basi mzee alikuwa na ukaribu sana kabla ya hapo na Mwalimu Nyerere, kabla hatujapata mapinduzi, katika tunatafuta uhuru. Walikuwa na ukaribu sana kwa sababu wanatafuta uhuru bara, sisi tunatafuta uhuru hapa Zanzibar. So katika kauli yako, Mama Fatma Karume, nitakupa nafasi ya kuendelea katika hili. Katika hili ambalo wamezungumza mama punde hivi kwamba marehemu mzee Karume alikuwa na ukaribu uliopitiliza na marehemu Julius Kambarage Nyerere hapa kabla hata ya mapinduzi na uhuru wa iliyokuwa Tanganyika. Hapa Zanzibar wakati tunazungumza haya kuna mashindano ya kombe la mapinduzi. Viko vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Simba na Yanga ni matokeo ya mzee Karume. Mzee Karume ni sababu moja ya Dar es Salaam Yanga Africans, hii ambayo taifa kubwa linaloshangiliwa hivi sasa kote Umoja wa Mataifa. Na Mama Fatma Karume ndio ana kadi namba moja ya wanachama wa Dar es Salaam Yanga Africans. Na jina la Simba ni matokeo ya mzee Karume, ambaye alishawishi kuondokana na majina ya kikoloni na wazungu kama Sunderland, na akasadikisha jina la Simba na likapokelewa na fans of Simba na ikawa Simba Sports Club. Ni sababu ya Yanga na Simba kuwepo hapa Zanzibar kwa ajili ya kombe la mapinduzi. Endelea Mama Fatuma Karume. Mzee Karume akasema hapana. Akamwambia hizo kwa jamani, lazima tufanye mpango tuunganishe. Lakini bahati nzuri au mbaya, wakati ule wanapounganisha mimi nilikuwa sipo, nilikuwa Jerumani. Akanipigia simu. Akaniambia sikiliza, kwa tuwe simu za kukorokocha tu hizi, hakuna za mikono kama sasa. Upate size, upige kule upokelewe, upate alafu kazungumze, halo halo, mnasikia? Lakini kwa kutega tega na time. Sio kama unapokaa popote tu pale usikia, pana. Mpiga simu akaniambia sikiliza, huku kuna moja, mbili, tatu, Wajerumani watakuuliza. Nafahamu hivyo, wajibu kadhaa, kama pia vyema. Porudi hapa, akaniambia tumesha ungana. Nikamuuliza mimi, umeungana vipi? Akaniambia nitakupa sababu. Akaniambia serikali hii ya wanyonge, hawa wenzetu hawa hawataridhika na jambo hili. Kwa hivyo mimi nimeona tuzungumza na Julius, tuweke huu umoja wa Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano tuweke hapa Kenya na kadhalika polepole. Na tumeshakubaliana tule, kwa sababu ananiambia kwa upande wangu hii nchi nimepeleka kule kwenda kwa protection. Yani muungano wa Tanzania ndio uwe protection ya visiwa vya Zanzibar kabisa, kwa sababu mapinduzi kuna watu hawajaridhika mpaka kesho. Naam, naam, naam. Wajukuu na watoto wa Tanzania, mnamsikia Mama Fatma Karume akihubiri historia hii. Naam, karibu. Hii ni safari ya Dodoma bwana. Na basi ndo maana ukafanya nani muungano na muungano umeendelea. Na nadhani kutokana na hayo alioniambia, ukweli wake umeonekana hapa hapa wazi tu. Kuna watu hawataki muungano na hawayataki mapinduzi ya Zanzibar. Hawataki mapinduzi ya Zanzibar. Hawa watu hawatuulizi kutoka wapi. Kwa hivyo kauli ya mumeo mzee Karume imenasibu kwamba Zanzibar iwe Tanzania, Tanzania iwe protection ya Zanzibar. Kabisa. Naam, naam, naam. Je, tukijiuliza hawa wanatoka wapi? Ni wale tuliwapokonya serikali. Serikali.
kwa njia ya mapinduzi. Njia ya mapinduzi. Na katika hotuba zake mzee, hata juzi imetiwa moja, anasema tuchague watu wa kuingia nao katika serikali kufanya nao kazi. Mumeo anasema hivyo. Aliko ndani ya record. Sisi TBC tutaitafuta. Naam, endelea. Kwamba mchagueni watu wa kuingia katika serikali